Kwezi, ongalizwa tukufu Facebook FM. Kwezi, onduka yao. Mstamilenga mdunga harma imala huma tukufu yahanu. Wakumori mduka uridunga harma zira diombali nambali. Wakumori mduka uridunga uonze. Andaniga juta asama usonema za dakika zinji. Rainjeza harma wakati kamala andara mkazanizo. Okana izo manda mwenza tulizo mguwa nzawa wange. Garza usama uso ni ma ima auditor, ima auditrisi wa hatu. Nane ma telespektatori wa hatu. Harmazi dakika la renga. Hoka, tuwe nza hatu. Haunji ya harmazi madaza hatu. Rahare janji ya harmazi masuala mshinji, masuala dhubaka. Rai habili ya harmazi ponde la kutualite. Uwene sawaja uu ye komunike yala wa harmazi. E wizara ya hezi habari zandani kaya o watu wa komunike wakatenda unuo. Ya uwene sauka na hena mburi kaya o ngo vonze. Nge mtazi makazo vonze. Aunge muhara harma yunaba upurusui judisier. Mburu uwa ngulo juwa rejeba na masiwani kamati mbatabu ito kayonzi. Handani luhakikisha ukana ya komunike yu ya kweli. Yoti ya nrabo. Eza baki. E unu mgala. Timgala. E mwananzaza labanunda mweje. Einu jeleo yanu masu alamando waji chandu hakikisha ukane komunike yu ya kweli ila wa harma yu wizara yezi habari zandani isabaki zilakisha ondo wa siyasa kaya ondo uwe nyuweshwe barua inu
wajo amini kwa nao amini, wajo huja kwa na huja. Almuhimu wizara ya habari za ndani warongo hapo kanani mbulobo nze ngujojo yaje hunu masiwani yonde communique kayao iriwasu ya harmani daula ya Facebook FM. Swala la pili ndio uone sasa kana dizo ari usiku mabandara boko muhusha munyi baraka wase diswali hii haisa mnungu one ukana nge kandidarma zeni chaguzi zao mazizi liwa 24 ukana ritana bai harma seni ukana ngena wandu waili ya wabea harma eseni wajau ye raisi wae janibu ya siasa ya orange bwana Mohamed Daudu ulio kiki wajau habe ya mrumzima wenge Maître Idriss ikaya waka Ali Mashawir wahele jumba lao wana bonge wanurizamba o harende ando rais wahele kungu manyuhuru la wende saa ze voti. Almuhimu yonde kitangaza haji yonde zeru waswili ya analizi ya mwini baraka waseli swalihi uhuzu zeni chaguzi samahane ukana lejutula nisolema uhuzu zeni chaguzi za 2024 na rujofa ni analizi harama mpango mruaji waliho yo karja tia harwe barna maji ya lewinu shando wone saukana da preze informasyon lo nizu au yina mna raona ya listi ya publielwa mnibara kawase di swalihi ngena wanruwaili wa mwakili wa harame seni ye fronkome wabaki harame opozisyon ye pozisyon hau ila kwa tu henda harama zeni chaguzi ngarlindao rijue reaksyon ilo ne fronkome parapor ya omtolwa wahe e komisyon ijo kahendesa zeni chaguzi. Wondo wanadiveri watiti rakahanza riwabirili. Haunji ya harma ze madaiti mbiza hatu. Mwamjandisa harma yepo ya mwiso. Depo yegusu o ze stasyo za mafure kaya o. Mwishi ya ekomunike mwono. Harma wananyasu alkomoria ya ukana esendika. Ya ze stasyo zi triyawe mafura. Wano sa ukana ngwajoka uziya kwa nado huze mafura ngondwa baize station. Ngondwa baize station haukana ye hidrokarbir watu wa barua ya wane sa ukana ranzi la usiku wale unu. Ila ukana le winu wanyeze station wane warenge mafura. Haukaha le ojo warenge mafura wabiri ntu kumena tanu ntu shiri ninge wande walibi. Shawa jawa tilo mdunga na wanyume ni yaukana. Eka mdua renge mafura. Ngelazimo sa sonduzor. Yende ya libe. Sha huli hunde noti ya tola ni hidrokarbir. Ngebidio manu rizamba hawa ni mdua stasi wanzo hule mafura. Yende ya hule mafura. Ranzi. Nge ya jali vure mafura. Ndungwe kaya o nusu haize stasio. Waonesa ukana yelenzia inu. Kwa na ushira na ongo ndua baize stasio. Izor Jonathan abaye ngartanabe ukana yo crise yasa ndi ari meharmanti ni shemeze bana ukana su ale drokar birilinu ska ulamba bana mide na mide ngamara ska unelewa ukana hidrokar bir ni shirika wakati colonel Abubakar ya kauroha ahati benefice ya 7 milliards franc comorien ya benefice directeur chatur Mohamed El Badawi hajar mane shirika hilo hakazatio ya mboboka afenja uu havuzia hamna wakafabina. Kabati banketi ya bulo. Kabati mbapursuit ya fanyiwa. Kabati namna mbanogo toka yonti ya bulo harmale shirika linu. Rija harmo wakati wahe COVID. Ye mafura yaka ufarahi somonze. Le shirika lita fununu kiasi ya utosha. Yani lita bankanga kiasi ya utosha. Madhamana wakaza mafuvu, baadhi ya hao, zemali zirumilu haruma marshe kaya hao, ngariju hao na mnaze marshe zitolo hao. Lewe inu, marshe ngutolo hama, wanruwa, uhanisa onjugu, weshindu wenishia volo volo, aweshi honro shija onungu uhanisao, wadiwa za ukana, zila nezemali za hawa komori. Le shirika, nireme wambantina ukana, ima madhamana wabira yao, ze sorafa wakani zoo, wangami za le shirika, shamo noze konsekansi. Emafura jaheziwa. Sisi maraia ngari tanga orilive. Ila dene shatwiri. No wandu wakana wabirara we mashirika yao. Wayangamiza.
ihasarata inu ijili ya wenize stasyo lewe inu. Kwa na ushinda lewe inu, hena tuwabidi mwinistasyo wangu resetimino ya ule mafura. Aha. Shamu ishi hidrokarbiru, mwambu wenize stasyo, aronde wapare, wanonde ule mafura, wajawalibeze ntere. Ha? Wajawalibeze ntere, wanofanya haze sirkali neze banki. Anu, hidrokarbiri nyinyi, mloya hawa inu maha mengo na mengo, mtuna konkurensi. Ka, minja parele wa ntijuwa anu, wanoneze sorafa, mbuna ripone shari. Demruna shirika la daula, utona konkurensi wabili, ula uhasara. Ha? Anigauna shirika, kia wakabati, kabati konkurensi, nda waweche bai. Afuko tungo ula perte. Yo jesti yombi. Ha? Lewe hindu ni madhamana hidrokarbiri na mlole endu wakana daini hawani na mwadeo matie wakomori harama kriza wakana engu waleze stasyozo ntipi azifanyo hazi. Yemi rondo yali yu harama yeze stasyo mbali na mbali. Ha? Kujwa mbali lewe hindu wakanga bubangu za stasyo wabangu wajohuza. Shai kujwa mbali lewe hindu ze stasyo ezingi zendo zabaye. Enga lura rudi enda huu harma wakati ujiru hamandu wo. Yo kriz yendo ya tilo. Harma wakati kaa ngarijuwa omudwa unu. Waka unu muda wa vakansi. Unu muda wa mashuhuli. Unu muda wa konsomasi yo inji. Yemadho maana wa hidrokarbiri. Mlole yando harma hundi kaya o. Gamjihudumu harima enda harma eleksyo. Enga mjuwa oze konsekansi joka uja wanu wanu. Na mwede matahe. Owaranganye mazirika yanu. Waliweze malizinu gadi ngosi. Mwenti oja uri ya masi wa komori. Mrihamma, mrihamma, mrihamma. Walu mriya chindwa leo kana uru hadamu wakana rihisadamu. Ha? Rihisadamu buwa komori. Busirika rihisa mweli chindwa wanu kana uru hadamu wakana mbritinzi rifu. Hata le shahada kama mchuribula na parele shahada. Na mfikirize ntereza ya maraya kabla mfikirize ntereza hanyu. Vamano ngonzo katikatiku. Ngonzo ya pashe na usiku. Ha? Ngonzo ya nasemarisha na usiku. Mangamizi mashirika daula. Ngaramba ukana. Ye la grevu au ye decision. Ya rengwa nuwene ze stasyon. Ya uzia kakonenda ule mafura, inu ngeduka na konsekansi nziro, harma wakati wenda o, nga mzambo manu, ika hidrokarbiru wa mentene, ye pozisyo inu, kafabo liwale wakana, ye ntingi nduwa remu wa mbapala wakana, enga mwenao, zitasyo ima magari ni mane hayasa, na manu, mwotimi ili bengosho hidrokarbiri, baundi wa madhama na ngamuka na hai, ima nuze stasyo zinu, ze beneficio wakaufanye mahane maha, kwa tushida hula mafura, eni ni hidrokarbira nzine maha ne maha, hata mpaka ndaba hainu, e mafura hanyu mpaka mhudi wane bank islamiki. Mpaka shirikalu wapare mafura, wapare mapesa armaze banki, nge wajia hule mafura. Na mkerahi, ningosi. Nima dhamana mwini sawenti inu. E mashirika daula, nyene za jiri soneleki. Lewa inu ya arduwazi armaze banki ya soneleki, junaidi ya ifanya, isenga wasulio dano 5 miliyari franco morien ya dene armaze banki mbali na mbali. Lewe inu ye gestio miru wa daifa na onikor kabati banki chwa ya onikor he mashirika daula palali ewa nuje na manumja mnege mashirika yao ya kama nono ya kana mahali mjua mbaleze daruba nezenza za wa subuhi. Ha? Ndege mashirika ya kazavanu pia. Leo kama tishirika la daula la mwa kairili inu kairili la. Womna tre parantezi mtiki. Shangaru johuja. Harma edition special. Oka risari parisi mjarada. Waheze marshe. Zato olwa. Ekanga mwato ze miliyari neze miliyari zaheze marshe zato olwa wakomori. Ye magari. Ye zindu. Ha? Ise motori zenda za hulu hata za turumilo za tombe ya mpani. No. Alafu.
hebura yentier biyesi harma kriz randi balata na manu manu keze mairito wa wonga riwono ba nuzenda awo kama chitabu shamze kalba jari harenge mvu harma meti inu yonga munu naunga ni harma le shirika la nazra harma le suala la nazra leo inu yokana umjarada unu urende hamjarada wa shambo baadhi wa mahakimu Gamzambo wanu, baadhi wa mahakimu. Na kanga mwambra mwondabwe prokureri wahe jamhuru ngaona furusu wa uanketi jumazi nambao. Uja unishidie. Kanga mwambra prokureri dhula republiki. Baadhi wa mahakimu ngwaraketewa wanu wakana. Wanu, samahani. Na wanu wafikiru kama na zira hawalam pesa undani hae. Na rimfunge iri jo mwondabavi. Naziri sao, kudoisha baadhi ya majuji, na baadhi ya madhamana, waduwa renga mfule za kidwa dingoni, yone manabako mjarada unu, ohandu wafungwa magobani buwa komori, wala waandu watukando wafungwa bala, wafano mfano, waduwa pula mfule za kidwa dingoni, shakabati hata fondma, haramu mjarada unu, o mjarada ufubu, emrume wana zare, abe wa mandadepo, hasibabu haharaya towa, Mruhura ngare zambao vanu. Wanuze pando zilo mahakama yunga zirongona nika mziji. Harato wa mruhura. Na vanu harumo mjarada unu. Gapo zinji duzi toso ni ingo. Wanu mrume wana zira horengo wanzi ajevanu. Hafanya nti umfukara tuloka gulu. Hatulua ndani ya bazizwa nti umfukare. So mjarada mru waji. Donku. O mjarada unu lewe inu. Kabo wandu wa hii, wana daraja mbidi. Kabo daraja wanduika yao, wadhulumiwa, zemalizao ni nazra. Waporte plenty. Kabo mjara adaika yao, kumori telekomu, nguwamba ukana. Kabo wanruazi wa kumori telekomu, wa hiba mapesa armale shirikalinu, wende wakauramda handaona nazra, watongeza wafungwa, yende male konga riparao, shamta usamaha, Bati un reformasyo kana kumar telekom. Waporte plenty. Wabeha barua uja darmeiru wa bulwankete. He. Yata mpakanda baha yun garanza wa mudiri jimla wa kumar telekom. Bwana sedali sedi sheyhan. Uje urambiye. Ralingavi zare wa kumar telekom. Ritijari tula kote baanu. Hata mpakanda baha yinu kumar telekom. Nadhimu mjitamu ke mrambiye. Ho empo zomemu mrambiye. E ralingavi zare wa empo. Chamtsira ngo wandu wala madem matabala hakaka mwana mtumnikani fanyo shamu konsei shamu ewe hindi na nomo za mali kwa aka konsei namna aja donji anje armaze nungu za Komori Telecom ya rege mapesa hiyo ya njo Komori Telecom mribenulie ya direktori urambie eke ajan kontablu hao eke dafu hao ya kai madhama na Komori Telecom warenge mali na njo Komori Telecom mjitamke Mrabi ya nkete enteri maifanya. Eze malizata udao niyo ngeladimuo. Sayedali sochekan urohe upanganuli yo uje urambi ye. Mrabi ya wanuze maliza henda. Ikawa rengwa mali mrambi ye. Kikabuja rengwa mali mrambi ye. Shaka mna ujo mjemri samizena mna inu. Umjarada unu nende ya mjarada ikawa leo inu. Hene mbrona na fia. Yano pula mfure za kinduwa dingwani. Kuna uru habanika kujatua jau. Kuna ufenja kujatua jau. Na ziminawe sharafa shahe mahakama. Ni mahakimu mlo mahakama. Ni mahakimu mlo mahakama. Eka yao. Nga mranganyao ze maliza daula iyo. Nga mranganyao. Mwarenge mijarada inu mairenda. Mpesa. Ha? Sabanga wao nafikiru kama na nazirange na mpesa. Na rimfunge. Banga ruzona mapesa. Wanega mfungu yabo. Sho mjarada ufu kabati rongo. Don ngariparai madhoma na Komori Telecom. Na sisi karnaula shele suwa lalinu. Ilifo Komori Telecom. Mramie. Ezajiri harumo mjarada unu. Zemali za rengwa. Era linga. Ea rengando. Yendo minando. Rijue. Ea hiba. Ea tu hiba. Sheihani. Kuna ujwa udaze. Wanunga ngamdambu wawo ndo wafungo Komori Telecom. Sintiba viza wanrubahi wanrafuga Komori Telecom. Ha? Sinutimba viza wanrafuga Komori Telecom.
wanuma dhamana la fuma dhamana wanuwafungwa le shirika lidaza bai kamati reaksua le shirika kartujwa sharengwa kartujwa shahambwa na manu na mwelewa wanuwafungwa komori telekom wafungwa wawaluika watumloka na warenge mali harumane shirika zabari shirika ladaza zabari sedali shihani wadaza utoro ngo warambie za jiri ha ahubanu nga unanongo zikufure obanu na mdambie kanga nina nongo mzikufure obanu itike itike bwe sedali shihani itike bwe sedali shihani Shaidu kulo nisho. Ranziwa lalati mizimezi na mezi wadaza. Aha, angeladi muo. Komoritelekomu warongowe. Haunji ya harumale su aladimu. Kautika tizambaga. Nardure jara mamifumo. Ya ukana. Zirongoo zilo magobani. Au zilo mahakama. Ngazirisao, ngazipuwa, sharafa, shayentinu. Ya ukana. Kawati tafauti. Baina hela duani ne mahakama ya hatu. Ani atangambimiso namba. Eba ina hela duani ne mahakama. E tu na pesa menjinda ya. Heoti mahakama. Mahakama yaloma nela duani. Mahakama bango vya wangu. Madhoma nalo mahakama. Majujo dongo po wangu kana. Tifungu mdu fulani. E kutuelewa. Ha? Hai kangu wanzo kutuelewa. Mpaka nuhambie. Ngoelewa. Namwelewaje. Toku. Omjarada unu. Urende ya mjarada. Wa urakete wangu. Baai cheze kweli. Zitataziwa. Na renge mdu fulani rimfunge. Demdu wola ngena mbama jifiri. Haa rudomba wangwa jifiri. Rudomba wangwa jifiri. Izuende za jiri. Izuende jiri wa ramomu jara daunu. Shamti kibaribu wa komori ya ukana. Wadwamba warengwa miliari na miliari komori telekomu. Itikea mpaka daba hainu. Yedirekua wa komori telekomu kakarongo wa. Kwa empoko kwa rongo wa. Eza jiri hindi. Haa? Eza jiri hindi harumale su alalinu. Ni madhomana mdazaje. Mime katika ndepe prokurori wae jamuru. Mtujo utambaza mjarada unu. Mjarada wameneha. Mtujo utambaza. Chile ndezao. Shamti wa henti yao. Mfana mazila mbezaziwa. Mduha mbaizwe tinizu wakomori wanzao. Wakomori wanzo wajue. Owanu wafungwa wanu. Warenge la lingami harume mashirika daula. Ea rengando. E dominando. Ea msaidiando. Ea lingami dezarengwa. E mapesa yao. Ya ramburisi wa rejaro waze kesa daula. Chwako mwari kwa nsivanu. Mbefa nyaneze regloma dekotiza hanu. Ha? Mubira dingoni. Alafu. Mweza mise haki. Iwa tindu wako mwari wadi yo. Izo sinizwa rindao harume mjana daunu. Wende wana kanga rishomezao ya ukana. Imahakama ya hatu. Imahakama ya hatu. Nga mbenyeo sharafasha imahakama. Yewe. Zetuabia zilo mahakama ya yungari zijuwao. Wanunga buksi kutuwa baleze mikuro zinuri njo mahakama higo. Ha? Rido mfilme ni mzima ha mzima. Remfilme ni zenyusore. Remfilme ni zenyusore unaka wembu fulani wembu fulani. Wanyushi na mabeka mnungo mrifunge. Shalazi mahena mdu wadhuru domo neseza surazaka. We mdu fulani woi. Woi harege bahindu fulani. Woi harumu mdu fulani fulani. Shajuji kutina dura urenga mdu mfunge. Bae mdu uo kajahunika bahindu fulani. Badiwa kekiri. Badiwa po vulumu. Badiwa weshi tine sharia tine shahamba. Ha? E sharia kazi jame na mna iyo. Yentike. Wanu ezenza mradi. Woko asifanya. Mahakama ya hunu. Kwa nao ndabu wanke tarumaze mali za tawo nikor. Kwa nao ndabu wanke tarumaze mali za tawo hidrokarbir. Harumaze mali za tawo usunane ki mm-mm. Tudua taheza mafiti. No taheza opozao tawo anuali yuwa mungu wafungao. Eja uhata nini. Yonde mana kwa ngarishemeza wajiku. Ya ukana. Le suala na ziralinu. Lirende ya suala la urakete wanru. Shwa mjarada. Usa ufubu mtoba ukana. Umjarada unu izoritanaba hiyo. Nezendele harma umjarada unu. Zinufule za kinduwa dingoni nezipulo wanu. Haunji ya harma emada hatu. Ngarenda harma. Conference de presse ya fanyiwa.
ne serikali le woyinokana risi serikali rongo chasi wanjume nga sina taradudi enda mna ukana baina hema kalima mruwa hisi okana le nabao guerre de langage la guerre de mots.